challenges that children will get here is FGM and early marriage. Those are the common things that you would expect from a rural area like this. But to be honest with you, we have trained the community, and this is the very ground where we downed the tools in 2016, right here, during the time of Honorable Cecily Kariuki. And the circumcisers actually downed their tools. This, Kajiado became the first county to do a declaration to end FGM. And that's now. Now, what has followed is the renovation of the school, because it was in terrible condition. And we want children, both girls and boys, to go to school. And nowadays, we have more girls, even more than boys, going to school. And we fear also, we don't want that to happen. We want equality, you know. But what I know is that this is so encouraging to the community. They are very happy. Munapoenda likizo. Mjue kwamba shule imemalizika, shule iko safi, shule ni nzuri, kwa hivyo mtamani kurudi shule yenu. Na tunataka kuhakikisha kwamba wasichana wataenda kuuzwa. Wasichana wa shule wanajua haki yao. Wasichana hapa wamefunzwa, hata vijana wataenda, wataenda likizo, watasaidia wazazi wao na watarudi. Masomo ndio kitu tunataka sisi kuhimiza zaidi, watoto wapate masomo ili wakuje wawe viongozi wa community yao. Tunaelekea kufunga shule, na najua kwamba kuna changamoto wanafunzi wakiwa pale nyumbani, moja yao ikiwa ni kwamba wengi wataenda kuweka malori mchanga, kwa sababu pia hata wasichana tunawaangalia, kwa sababu wakati wa likizo ndio wanaenda kufanywa hiyo mambo ya FGM. Kwa hivyo nimeongea kama mwalimu mkuu na wazazi na machief waweze kuwa uangalifu wakati wa likizo. Lakini kama shule tumeweka mikakati kwamba wanafunzi watakuwa wakifika hapa shuleni mara kwa mara kuweka miti ambayo tumepewa na serikali, na pia kuna zile ambayo tumenunua, kuweka maji. Kwa hivyo kila baada ya siku mbili watakuwa hapa shuleni. Kwa hivyo tuko na wakati mzuri wa kuwafuatilia wakati huu mfupi sana wa likizo. Ndio hiyo. Empowering Masai. Sasa kijana wa mtoto wa kijana ako na shida. Lazima ujitetee. Lazima ujipiganie katika maisha. Hawa wasichana wako na mtu wa kuwashika mkono. Wanaume nani nashika wengine mkono? Kama baba utashika olo kalayoni kako mkono hivi, uka encourage, ukaambia mwanaume kama mimi ng'ang'ana, kazana na maisha sio rahisi, hawa kuna watu wa kuwatetea. Ni maana inakuwa nafasi nzuri hata tunapokusanyika hapa sisi kama wazazi, tukitaka hata generation yetu iweze kuwa generation iliyo bora zaidi, lazima tushike hawa watoto wa kiume mkono. We angalia maeneo hii environment ambayo tunaishi. Ni watoto wagani ambao wanaadhirika na pombe na madawa za kulevya? Ni akina nani? Ni watoto wa nani? Wa kijana. Hao ndio utakuta wako huku, wanaguka kwa mitaro, mara wanakufia wapi, mara sijui wanashika gerezani, hata ukienda gerezani, wanaume tu wamejaa. Kuna siku nienda pale Kajiado prisons, nikiwa nimeenda kutembea pale.